Angwe, nimeteseka sana, nimeteseka kwa muda mrefu. Sio kwamba naacha kwa sababu yote, ninachoogopa hawa kila hila wanaonifanyia inashindikana, wasije kuniua hawa. Mimi na watoto wadogo nasomesha, ni maskini, familia yetu maskini. Mi ndo nawaangalia wazazi wangu, nawaangalia watoto wangu. Hawa watakuja kuniwekea hata unga. Jana wameenda kumsingizia eti nilikuwa na gharimu, naenda leo ushahidi moa na bei minara ilisometi Kigamboni na posta, kwa ulivyotoka posta na gharimu kenda kambi yangu. Is it fair kweli? Mi naweza kaisaliti Simba mimi? Kwanza sikuenda posta, sikuenda Kigamboni, uongo. Alafu wanatunga baadaye naisoma simu ya ule askari aliloletea inaonyesha ni tarehe 7, eti wao wanatengeneza ni tarehe 20, wakati simu nimeona mwenyewe imesoma mi nilikuwa kwanza. Kwani nifuatilie kiasi hicho posta nikienda Kigamboni? Kasaliti klabu yote, watakuchafua. Siwezi tena, siwezi. I'm sorry, naipenda Simba. Nilichokitoa na Simba wanajua. Basi inatosha, nalipwa 700, sina contract, sina chochote. Nimejitoa kwa klabu kwa nguvu kubwa. Dhulma wananifanyia, dhulma wanadhulumu. Mungu atanilipia, Mungu atanilipia. Wamedhulumu, Mungu atanilipia. Mimi Muislamu safi, Mungu atanilipia.